Wananchi hao wameyasema hayo mara baada ya naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI anayeshughulikia masuala ya elimu Ruben Kagirwa kukagua ujenzi wa madaraja ya mto Lingangaga na Guha yaliyojengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 600 kupitia ufadhili wa Benki ya Dunia chini ya mradi wa RISE. Na maji, watoto wanaenda na maji, basi mnaweza mkawaokoa, saa zingine mkashindwa kuwaokoa wakawa maiti. Kiuchumi tu, kiusafirishaji tulikuwa tunashindwa kusafirisha mazao kutokana na changamoto hii, lakini hadi sasa hivi wananchi kwa kweli wamefarijika juu ya haya madaraja. Kijiji hiki tangia naishi mimi hapa miaka mingi, karibu miaka 50 lakini shida iliyokuwa kubwa ni madaraja haya mawili, ili hapa na linalofuata. Tunalima alizeti, mahindi, kwa hiyo tunashukuru. Kwa upande wake mhandisi Boniface Kasambo, kaimu meneja TARURA mkoa wa Mbeya, amesema kuwa kukamilika kwa barabara hiyo kutasaidia kwa kiasi kikubwa kuimarisha shughuli za kiuchumi katika wilaya za Mbarali na Wanging'ombe, hususan katika usafirishaji wa mazao ya huduma za kijamii. Hadi sasa uchukwaji wa barabara, kivuko kwenye reli na ujenzi wa madaraja husika vimekamilika. Mkandarasi anaendelea na kazi chache za umaliziaji zilizobaki, ikijumuisha upakaji wa rangi katika madaraja husika, gabions, na ujenzi wa kalavati maeneo korofi yaliyobainishwa katika barabara inayounganisha. Naye naibu waziri Ruben Kagirwa, mara baada ya kukagua daraja la mto Guha, ametaka wakazi wa eneo hilo kuwa walinzi wa miundombinu hiyo na kuhakikisha wanaitunza kikamilifu ili idumu kwa muda mrefu. Hapa kwamba mto Guha huu umekuwa ukiwasumbua wananchi na kukatisha huduma zao ambazo wanazitegemea katika maeneo haya mawili. Kwa niaba yenu wana Mbarali na wananchi wa kata hii, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha hizo milioni 606. Wakati huo huo, naibu waziri Kagirwa ametembelea pia miradi ya ujenzi wa madarasa katika shule ya msingi Lujewa na shule ya sekondari Lujewa, miradi inayotekelezwa kupitia mradi wa P4R kwa lengo la kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia. Mradi huu ujenzi wa miundombinu ya elimu katika shule ya sekondari Lujewa umetekelezwa kwa kutumia fedha kutoka vyanzo viwili ambavyo ni mapato ya uboreshaji wa elimu ya sekondari SEQUIP shilingi milioni 380 na mapato ya ndani ya halmashauri milioni 25. Tayari tumeshajenga zaidi ya shule 830. Mradi huu wa SEQUIP kwa ujumla wake unagharimu karibia trilioni 1.3. Na tayari Daktari Samia Suluhu Hassan ameshalipa fedha kwenye miradi hiyo. Samuel Mpogole, Hope Channel Tanzania.